Ibada ya wafu ya aliyekua katibu wa jiji la Nairobi John Gakuo imefanyika hii leo katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi. Na huko Kisii, mtu mmoja amefariki katika hali ya kutatanisha. Hayo na mengine ni katika mseto ufuatao. Ni ibada iliyowaleta pamoja jamaa na marafiki waliofika kumpa mkono wa buriani John Gakuo, aliyewahi kuhudumu kama katibu wa mji wa Nairobi. Wakati wa kifo chake, Gakuo alikuwa na hudumu kifungo cha miaka 3 gerezani kufuatia kesi ya ufisadi dhidi yake na washukiwa wengine. Marehemu alikuwa na umri wa miaka 68 na atazikwa kesho huko Olkalau, kaunti ya Nyandarua. Katika kaunti ya Wasingishu, Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameongoza hafla ya kufuzu kwa makuruti wa kikosi cha jeshi katika chuo cha mafunzo mjini Eldoret. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Kenyatta aliwataka waliofuzu kudumisha nidhamu na uadilifu katika utendakazi wao. Rais pia aliwataka kujihusisha vilivyo katika kazi yao kuu ya kulinda usalama wa nchi. A mark of inclusion also is the number of female soldiers among our graduates today. To them too I say congratulations. Kwingineko, watu wawili wanaokisiwa kuwa wafanyikazi wa daktari bandia Mugo wa Irimu, aliyekuwa akihudumu katika kliniki ya Milan huko Kayole, wamefikishwa mahakamani leo. Wawili hao, Victor Gadhiru na Rispa Auma, wanakabiliwa na kufanya kazi ya utabibu bila leseni na idhini kutoka kwa mamlaka maalum, kuendesha shughuli za kliniki na maabara bila leseni, na pia kutosajiliwa na bodi husika, pamoja na kutumia jina daktari bila tajriba. Wawili hao walikana mashtaka yao yanayowakabili. Katika kaunti ya Kisii, mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu hii leo amepatikana amefariki katika hoteli moja alikokuwa amekwenda kwa chakula cha mchana. Walioshuhudia kisa hicho wanasema kuwa mtu huyo alifika katika mkahawa huo unaofahamika kama daraja mbili na kuagiza maji ya kunywa, na baada ya kunywa maji hayo alianza kutetemeka na kisha akaanguka na kufariki papo hapo. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Kisii.